Hello, good people. Welcome to Marking Scheme TV, the home of all trending news. Kindly please subscribe kabla tuendelee. The nominated Senator Karen Nyamu, ambaye ni baby mama Mogithi Kingpin, she's a busy woman. Kama mjuavyo, she's a senator, na hivi majuzi alikuwa kule Kigali, Rwanda, pale ambapo alirepresent nchi ya Kenya katika mashindano ya wabunge ya basketball, na akaweza kusaidia timu yake kuweza kufanya vyema kabisa. Na baada ya kutoka huko, alikuja huko Kenya na kuweza kuspend great time na watoto wake. Hii ni ishara tosha, anajua kuseparate her duties katika ya useneta na pia as a mother. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.